Tamasha la muziki kubwa zaidi nchini Tanzania ambalo hufanyika kila mwaka, Fiesta, linaanza rasmi leo jijini Arusha. Lundo la wasanii waliofanya vizuri mwaka huu lipo jijini humo tayari kuzikonga nyoo za mashabiki. Mastaa kama Alikiba, Vanessa Mdee, Bill Nass, Jux, Weusi, Dogo Janja, Ben Paul, Darasa, Feza Kesi, Rich Mavoko na wengine watatumbuiza. Kimsingi, karibu kila msanii aliyetoa hit mwaka huu amepata usajili. Usajili huo hata hivyo haujatua kwa hitmaker wa Mariu, Diamond Platnumz, ambaye kwa mwaka mwingine tena hashiriki kwenye mzunguko wa tamasha hilo ambalo mwaka huu linaenda katika mikoa 15 nchini. Hizi zinaweza kuwa ni sababu za kwa nini Diamond hayupo kwenye tamasha hilo. Moja, dau lake liko juu zaidi. Kwa sasa Diamond anadaiwa kutoza si chini ya shilingi milioni 100 kwa show za ndani. Hicho ni kiasi ambacho mapromota wengi wa Tanzania wameshindwa kukifikia, na hadi Eric Shigongo aliwahi kulalamika. Naamini kuwa Prime Time Promotions hawashindwi kumlipa fedha hiyo. Lakini fikiria tu kama ina make sense kumlipa milioni 100 kwa kila show atakayofanya, na mwaka huu Fiesta inaenda katika mikoa 15. Promoter itamtoka hela nyingi ambayo kwa gharama ya show moja ya Diamond inaweza kuwalipa wasanii wengine wakubwa zaidi ya 15 na wakaridhika na malipo hayo. Ikumbukwe kuwa wasanii wengi wa A-list hulipwa wastani wa shilingi milioni 3 hadi 5 kwa show moja. 2, wadhamini. Kwa mwaka wa pili sasa Fiesta inadhaminiwa na kampuni ya Tigo. Kama bado Diamond ana mkataba wa ubalozi na Vodacom, automatically hawezi kutumbuiza kwenye show iliyodhaminiwa na mpinzani wa Vodacom kibiashara. Hiyo ndio maana Diamond alitumbuiza kwenye Fiesta ya Rwanda. 3, ni tension na Alikiba. Katika hali inayotegemewa tena kwa kilichotokea mwaka huu, kuwaweka Diamond na Alikiba kwenye jukwaa moja ni sawa na kuchanganya petroli na moto. Hata kama wao wataridhia kupanda jukwani, kiusalama show yao ya pamoja ni hatari, hasa kutokana na uhasama wa timu zao kwa maana ya mashabiki walio nyuma yao. Kwa hiyo palipo na Ali kwenye show yoyote, si rahisi Diamond awepo pia. Isitoshe, msimamo wa Diamond umewahi kudaiwa kuwa hudai alipwe mara mbili zaidi ya tozo yake ya kawaida kwenye show ambayo Alikiba atakuwepo pia. Ni promoter gani atakubali kulipa milioni 100 mara mbili? Hizo juu ndizo zinaweza kuwa ni sababu kubwa kwa nini Diamond hayupo kwenye mzunguko wa Fiesta. Lakini kuna madhara ambayo Diamond anayapata. Well, nafahamu kuwa madhara yanaweza siwe ya kifedha, sababu mwisho siku bado amekuwa akipiga show nyingi za gharama kubwa nje ya nchi. Lakini fedha sio kitu pekee muhimu katika maisha. Haya ni madhara anayoyapata. Moja, kutokuwa karibu na wasanii wenzake. Moja ya sababu Fiesta ni show muhimu sana katika industry yetu ni kwamba huwaleta wasanii pamoja. Jana Dogo Janja aliandika Instagram, "Alhamdulillah, leo nimetimiza ndoto yangu nyingine ya kupiga picha na Alikiba." Ujumbe wa Janjaro ulikuwa na maana kubwa sana, kwamba hawa wasanii hawakutani mara kwa mara kwa kuwa kila mmoja yupo busy akipambana na hali yake. Fiesta inawakutanisha wasanii pamoja na hivyo kuongeza mshikamano, ukaribu, bond, chemistry, furaha na upendo. Kolabo nyingi huanzishwa hapa, sababu wasanii hupata muda mzuri wa kuwa pamoja, kuzungumza kwa muda mrefu na kufahamiana zaidi. Hiki ni kitu ambacho Diamond anakikosa, kwa sababu hata ufanikiwe vipi, bado hakuna kitu muhimu kama kuwa karibu na watu. 2, mashabiki wake wanamkosa. Miongoni mwa madhara makubwa ambayo Diamond anayapata ni kutokuwa karibu na mashabiki wake. Kwa mashabiki wa mikoani, Fiesta ndio show pekee inayowapelekea wasanii wengi wa wapendao kwa wakati mmoja na kwa wingi. Mwaka huu inaenda Sumbawanga, ambako sidhani kama Diamond amewahi kutumbuiza. Walau basi wasanii wetu wangekuwa na desturi ya kufanya tour zao wenyewe kuzunguka nchi nzima kama ilivyo katika nchi zilizoendelea kama Marekani. Wajua jinsi Diamond alivyo na mashabiki wengi. Na hivyo basi unaweza kupata picha halisi ya jinsi kuikosa Fiesta kunavyomwathiri na jinsi ambavyo mashabiki wanamkosa. Swali nalirudisha kwako sasa, unipe mtazamo wako pia. Diamond kukosekana kwenye mzunguko wa Fiesta kutamwathiri au haimsaidii kwa lolote? Tupia komenti yako hapa chini, lakini pia subscribe kwenye channel hii. Tunakuomba usahau kubonyeza subscribe.